Tuko hapa na mama Roselinda Atwoli. Akuja atusalimie. Wapi mama Roselinda Atwoli? Kuja asalimie. Boma huwa yaribike yote. Mzee aliharibika lakini mama ako chonjo sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naibu Rais, tunakukaribisha Bungoma. Na sisi tangu zamani tunajua unapenda watu wa Bungoma. Na tutajua kwamba tutakupatia kura zako kuhakikisha you are the fifth president of this nation. Ese barebebase rando mekolubukus. Ese sene mulola mimi ni mama fupi round. Semabone? Mama fupi? Hakokosi na habe changa fupi round. Harimo sina anu. Harimo lulua lulo. Mbele siye nafasi iyo, ese na alule. Senenga hulo makama galita, baba angeva alomile. Lakini mheshimiwa nataka tu kukuambia kitu moja. Ukiangalia uniforms za shule, kuanzia kwa national, county na sub-county. For example, if you take just one school, it has about 2,000. Na ukimultiply by the amount ya school fees, kama ni 8,000, unapata hiyo skuli moja kwa mwaka ina 16 million shillings. Ile TVETs zimeekwa hapa. Tunaomba hizo TVETs zitrain watoto mambo ya kushona nguo. So that shule, ikiwa shule moja, iko na milioni 16. It can create enough jobs for our people. Na hizo pesa zibaki Bungoma. Tunashinda kila saa, tunapeleka pesa kwa Wahindi, tunapeleka pesa Nairobi. Tunaomba hiyo pesa ibaki hapa. Na kumalirisia, kumalirisia, baba ange sevalomile, omuhongo mwene saloma longa lumalirisi, abasi sale sino sesila chasa kumaino, asa andiwela mlinde. Bas, nataka niite watu watatu, wakuje hapa, nataka Chekwanda, nataka Sebastian, na wapi Chikati, Chikati yako?